So kila mmoja anajua taratibu za kazi hii. Adui yetu ni polisi. Ondoa shaka juu ya hilo. Bro, mimi ndo queen. Unahitaji show? Taratibu, baby. Kwa nini hujawahi kubadilika? Please. Haitokuja tokea tena. Takuongeza double kama utojali. Bila kusahaulika na kusii sana. Hakikisha mzigo umefika salama huko endapo. Queen. Sijai kufail. Take care. Najua Zuma si mtu rahisi sana. Zigo wangu uko wapi? Sinyazimu.